Zoyana resisi. Avele siachini. Mimi kwa wabunge wote nilikuwa kwanza kusema Mheshimiwa Ruto ulituambia wewe ndio fundi wa viwanda. Wewe ndio utalete mashini mpya, utoe madeni Nzoya. Nikamwambia hiyo ndio mambo tunataka peke yake. Eh, hata wakatuita State House nikasema State House yendi. Kufanya nini? Msimamo wangu ni tuletee mashini mpya, utoe madeni. Sakalika leo? Na Mheshimiwa Rais hiyo ndio tunangoja. Siku utakuja Nzoya, mimi nitakuja kukukaribisha Nzoya. Kama umekuja na kiwanda, kama umekuja kufutulia mbali madeni hiyo yote. Sakalika leo bandu mefu? Nataka kuonya hii serikali yako na ile makateli natumia. Mumiasi ilikuwa imeanza kutoa moshi. True. Wakaenda kotini. Sasa makateli imekuja imeshika wana imeshika watu wa koti, judges ati wanasema wanafunga tena Mumiasi. Tutaingia huko kwa fujo. Tutaingia Mumiasi na lazima Mumiasi ifunguke. Wacha kutuumiza kuliko vile tulikuwa. Ulipata kama Mumiasi inafanya kazi. Wacha Mumiasi yamuke. Mheshimiwa Rais, wachana na Mumiasi Sugar Company. Wachana nayo. Kama utaki kutusaidia wachana na sisi. Tutapata wakati moja mtu mwingine akuja na huruma asaidie Waluya. Hatuwezi kubali. Vile tunaongea hivi, watu wetu hawezi andikwa kazi. Wanafutwa kiholela. Kina Matilda nani wamefutwa? Kina Muteshi wamefutwa immigration. Wamefutwa. Sisi watu wetu hawezi andikwa anywhere. Lakini nafasi ikipatikana hapa wanaweka wakalenji. Umeweka wakalenji kila mahali. Mimi si mkabila, sina shida na wakalenji. Lakini jua Kenya ina makabila 43. Ukiangalia all parasitoes under energy ni wakalenji. Ukiangalia Kenya Power, Kalenji. Ukiangalia Jotamo, Kalenji. Ukiangalia pipeline, Kalenji. Ukiangalia Kenya Port Authority, Kalenjin. Ukiangalia Kenya Airport Authority, Kalenjin. Saa hii ukiangalia Nzoya Sugar Company, Kalenjin. Na sisi watu wetu watafanya kazi wapi? Wewe wakati Professor Hiro alikuwa akue Vice Chancellor wa Moi University. Magavana wawili, magavana wako, Mandago na Talgos. Yes. Walienda wakafukuza Hiro kama mbwa. Sana. Wakasema itakuwaje Mluya akuwe vice chancellor